taifa la Kenya mwaka 2023 mwaka 2000 kuhakikisha kuwa wanakaa salama kabisa kwenye jedwali lile. Wanatokea vimbali kule ni umri wa 32 Silas Moti akisaidia Antonia Hulia, lakini huyo ni Ken Kenyatta na vile vile ni Antonia Hulia ambaye pia amekuwa ni mchezo. Kumbuka ni mechi ya kwanza ambayo inafungua siku ya leo, lakini zitakuwa nyingi zaidi sehemu mbalimbali. Nitakuwa na kujuza mchezo wa nzuri wakati mpira ulikuwa mbele kabisa. Kuna kazi ka namba batiza alijaribu kuondoa kidogo shuka kwake Brian Wafula ambaye alikuwa na fikra za haraka kweli. Lame Kololi alimwandalia pass Wafula na akamona alipokuwa yule yule ambaye pembeni kule alikuwa anasumbuliwa kweli kweli Brian Wafula. Anapoteza sasa nao Douglas Mokaya anamwandalia pembeni Samuel Ndogo. Ndogo Samuel atafuta pa kucheza sasa fupi Chris Opondo. Opondo aliunasa uzuri Douglas Mokaya akamtafuta Samuel Ndongo alipo. Samuel akawa na subra naye imevuta heri akamwandalia Chris Opondo. Amepiga pass tu kwenye nyavu. Brian Olango amesonga na mwili, lakini licha kuwa mikono ni sehemu ya mwili imekataa kusonga. Pondo anatoka tena uzuri anaondoka sasa Chris Opondo anamchenga pili. Chris Opondo alimchenga kwanza akamlaza naye Brian Okoth, kisha akamwangalia Olango akamwambia ni pale pale nilipopiga kwenye msolo nipo napoongeza naponya kisha la bola kama kichapo ni kizito. Michael Jairo Afetanui Emoni anaandaa pass kule kwa Kimachika nzuri alifanya Alfred Tanui Emoni akamwona amefanya run nzuri Kevin Tomachika pasi mujarab kabisa kazi nzuri amefanya kama namba 10 Alfred Emoni Tanui anarudisha chuma cha pili Kevin Tomachika kwa leo alikuwa na mawili tayari Ian Omondi jaribu kuondoa anashindwa Chris Opondo anacheza 1-2 safi Opondo anagenesha pass tena baada ya utepetevu wake Ian Omondi Chris Opondo akapiga 1-2 zuri kwa kitaka bonyango akashtua kama anapiga Olango kaanza kutambaa na mbavu anatambaa tu na mbavu kisha akapiga pass akasema hii ni timu yangu siwezi funga akamwandalia kijana Brian Mboya Oduor anakwenda kupata goli lake la kwanza ndani ya uzo wa Bidco goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu lakini Chris Opondo what a player. Nilikwambia Olango jamani anaruka tu kama panzi ama unasema udede. Goli la tano kwa faida na mafuta Bidco. Chris Opondo umepewa na aliyepewa. Nambo advantage endelea na mchezo. Kisaka Disemba anaupiga pembeni anaiandaa mwisho huko naipiga uzo kuruhusu magoli matano ilikuwa pembeni kule uzuri kapigwa pasa Agustin Kuta akamwandalia Alex Keke Juma akamwangalia alipo mlinda lango akaupiga chini kwa chini ile grass cutter unaweza kusema. Goli la tatu kwa faida ya Talanta. Kazi nzuri alifanya Agustin Kuta akamegea pasi maasum pale Alex Keke Juma chini kwa chini tu mwendo wa chini kwa chini ikajaa kambani na angalau sio matokeo mazuri kwa mwalimu yote unapokuwa unaweza kuruhusu magoli matano. Ilikuwa pembeni kule uzuri kapigwa pasi Agustin Kuta akamwandalia Alex Keke Juma akamwangalia alipo mlinda lango Daniel Oduor akaupiga chini kwa chini ile grass cutter unaweza kusema. Goli la tatu kwa faida ya Talanta.